إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا، أما بعد. دوك زانغو بعدكم شكور الله عز وجل ونعم زاكي نينجي نعمة زدهيري نزسيري نعمة تسيزويزا كزهسابو وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. نمشكور الله عز وجل بل تنموامبا توزيش كشكور إلي من يزمونغا باتك وتزيدشي نعمة زاكي رحمة ناماني زنفكي امتميويت محمد صلى الله عليه وسلم. كيشا بيلي بيلي نشكور ندوغزانغو ووسيكا ومسكتهو مسجد الأمين kwa kunikaribisha. Mtu mzuri duniani ni yule atakupa wewe nafasi ya kupata ajira na thawabu. Mimi kwangu hii ni fursa kwamba naweza kukaa hapa na mkaswali maghrib kisha msitoke, najua mko na mambo yenu muhimu, mkaamua kukaa kunisikiliza. Na mimi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala yale nitakayozungumza yote biidhnillah ta'ala, kama hayatawafundisha basi yawakumbushe. الله عز وجل بتوامريش في القرآن وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين كمبوشة وكمبوشة هو فا ونكم مؤمني الله سبحانه وتعالى من قوة جزي خيري شيخ سعد نميت سعد اليمني نميجوانا ناي تقريبا مياكي شيريني لو بيتا نصف عمري وانغو والحمد لله ما قصروا علي kuja Nairobi wananipokea na wananifanya mimi ni kama ndugu yao. Fan atabiruhu akhi fillahi wa azizi wa zamili katika da'wa. Mungu mjazi khairi yeye Sheikh Said Bafana na wengineo wote duat Nairobi, na namuomba Allah na nyinyi muitikie amin. Allah subhanahu wa ta'ala atupe tena himma turudi kwenye ile da'wa ya zamani. Baadaye iliingia fitna ajib ikatusambaratisha wengine Nairobi, Mombasa, mambo yakaharibika, fitna zikaingia balao, lakini insha Allah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tutarudi tena vile tulivyokuwa au na zaidi. Innahu ala dhalika qadir. Allah subhanahu wa ta'ala ni mweza wa yote hayo. Ndugu zangu, unwani al-muhadhara kama tulivyotangaziwa, isharat ala at-tariq. Hii unwani yahitaji msikilize kwa makini. Haya leo ni mawaidha, ni durus na ibar ambao itaweza kulainisha na kutukumbusha. Isharat ala tariq ni zile sign ambazo zipo njiani, na zile haziekwi ile kwa sababu ya kumuonyesha yule msafiri anapokwenda, bado kilomita ngapi, hapo mbele kuna mahali pa kupumzika, hapo mbele kuna hoteli, kona hii usiingie. Hizo ndizo zina isharat ala tariq. Mada hii nimeipa unwani hiyo kwa sababu nayetaka kumzungumzia leo ni musafir, ni mtu anayesafiri. Yuko mmoja katika watu waliokuwa na hikma, wazee waliokuwa na hikma, waliokuwa na akili kubwa. Aliulizwa, alikuwa amebeba fimbo yake, akaulizwa, malaka tudmin imsaka al-asa, mbona tukuona kila siku wewe unatembea na fimbo, walasta bikabirin wala marid, wewe hujakuwa mzee na pia wewe si mgonjwa, lakini kila tukikuona umebeba fimbo. Faqala hamiltu al-asa la lidha'fin awjaba hamluhu wala anni kabirtu aw tahannaytu min kibri walakinnani alzamtu nafsi hamlaha li'ulimaha anna al-muqima ala safar. Asema mimi sijabeba hii fimbo eti kwa sababu mimi ni mgonjwa au nimezeeka, lakini nimebeba hii fimbo nataka kuiambia nafsi yangu ijue kwamba yule mtu muqim siku zote yuko safarini. Muqim ni tofauti na mtu muwatin. Muwatin ni mwananchi, mwenyeji, ana kitambulisho. Muqim ni mtu umepewa ikama tu, anytime unaweza kufanywa tarhil. Sasa asema mimi nimebeba fimbo kila saa niambie nafsi yangu ya kuwa wewe ni muqimun
na muhimun dauman yeye yuko katika nini? Yuko katika safari. Muhadhara huu ndugu zangu, najikumbusha mimi na nyinyi ndugu zangu ya kuwa sisi sote tupo kwenye safari. Hii safari tukiieleza nyinyi mutafahamu ni safari ya kwenda wapi. Hii safari kama ni ya kwenda Mombasa ama ni ya kwenda Uganda, Mwanza, nyinyi wenyewe mtaijua min khilali kwenye mazungumzo yangu, mtajua huyu ninayemkusudia musafir ni nani na hii safari ni safari ya kwenda wapi. Fala narkan. Iko tumejua kwamba sisi ni wasafiri, basi ndugu zangu tusigande kwenye huu ulimwengu. Wala tusighafilike tukawa mfano wa wale watu dunia yao yote wanaielewa lakini wameghafilika na akhira yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza hawa watu akisema, ya'lamuna dhahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'an al-akhirati ghafilun. Kuhusu ulimwengu wao mashallah wanajua, muulize kila kitu kuhusu dunia yake lakini kuhusu akhira yake ameghafilika. Allahumma la taj'alna min al-ghafilin. Mwenyezi Mungu asitujalie sisi ni miongoni mwa hao walioghafilika. La budda an na'lam. Kitu cha kwanza lazima tuelewe. Anna al-musafir lazima ajitayarishe. Na kwenye matayarisho yake ni lazima ajue anachokihitaji kwenye safari yake. Lazima ajue njia atakayoifuata, nani atakayesuhubiana na yeye. Ndugu zangu, namuomba Allah Azza wa Jalla kwa maneno haya nitakayoyazungumza, Mwenyezi Mungu ayatie ikhlas na tawfik, ajalie kila atakayesikiliza afaidike yeye, ende akafaidishe na wengine ili faida ienee kwa wote, na Mwenyezi Mungu atuwekee hasanati zetu katika mizani ya mema yetu kesho, yoma la yanfa'u malun wala banun. Na wale ambao labda hawakuwa na nia kamwe, almutarabbisun, wale wanakaa kwenye muhadhara lengo lao wanataka kusema Sheikh Yusuf leo atazungumza nini, moja kosa nipate kulinyakua, huyo pia anasema ya rab, kwa kuwa hii jalisi ni ya watu waheri, msamehe dhambi yake na yeye pia muongoze ya rabbul alamin. Rabbi shrah li sadri ala Allah tawakkaltu wa ilayhi wajhati fa huwa almusta'an wa ma tawfiqi illa billah. Asema Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullah, annasu mundu khuliqu musafirin, wanadamu toka siku wameumbwa wako kwenye safari, na safari yao hii haina steji ya kukaa, yani ya kuwa hapa washafika, mpaka wafike kwenye bandari imma ya janna au nar wala iyadhu billah, wafike kwenye neema ya milele au kwenye adhabu ya milele. Na mwenye akili anafahamu kwamba tabia ya safari siku zote ina mashaka. Kila mwenye akili yake anaelewa kwamba safari lazima ina masukosuko, ina dhiki, ina taabu. Angalia namna ulimwengu ulivyoendelea, leo tunasafiri kwa ndege lakini bado ni safari. Kwa hiyo safari mabniun ala almashaqqa bal huwa qita'atu min aladhab, bali safari ni kipande cha adhab. Sasa yoyote ambaye atahitaji raha, atahitaji yani ku relax na raha kwenye safari, ametafuta kitu ambacho si mahali pake. Yoyote ambaye anahitaji raha na yuko kwa safarini, huyo amekosea njia, wala sivyo. Huwezi ipata raha ukiwa wewe ni musafir. Kwa hiyo musafir lazima awe na maandalizi. Musafir hasimami, na hata akipumzika mahali, akilala kidogo, akipumzika, akipata chai, ni kwenye kujiandaa na kuendelea na safari yake. Halka fi hadha safar kathirun wa kathir, wenye kuangamia katika safari hii ni wengi. Wale ambao wataangamia, nikisema lugha hii si kama naeleweka, kuangamia ni kuhasirika, ukitaka sema hivyo, kwenye hii safari ni wengi na wengi na wengi. Wanajuna fihi qalili, na wenye kuokoka ni wachache sana katika safari hii, labda wahid min alf. Mwenye kuokoka ni mmoja katika elfu moja, huyo peke yake ndio ataokoka. Safari hii ndugu zangu, la taajab laha, usistaajabu kwa yule mtu ambaye halak, ukastaajabu kaifa halak, lakini wewe staajabu linajin kaifa naja, ya yule ambaye ataokoka, yule aliokoka vipi? Lianna safar ba'id, hii safari ni ndefu, hii safari ni ndefu, na hii safari ina mashaka, na hii safari destination yake
faima ila aljannata am ila an-nar. Ndugu zangu Waislamu, watu wamegawanyika katika safari hii. Kuna wale ambao safari yao hii wameiandaa vizuri na wanayo udda katika safari yao hii, na kuna wengine hata hawana wija, wao wapo tu lakini hawajui hata wanaelekea wapi. Hizi ni grupu mbili na zote zinaelekea katika hiyo safari. Kwa hivyo ni lazima huyu mwenye kusafiri yeye awe anafahamu mambo muhimu ambayo yanaweza kumfikisha kwenye bandari anaoitaka yeye kwa salama. Almusafir ni lazima kwanza awe na marafiki katika safari yake, ajue ni kina nani atakaosuhubiana na wao katika safari yake, awe na chakula cha kutosha na kinywaji cha kutosha katika safari yake, awe na dalili. Dalili kwa ulimwengu wa leo tunaweza kusema ni map hii, mnasemaje, Google map. Hiyo ndio dalili, lazima uwe na dalili. Vile vile uwe na maandalizi ya kila kinachohitajika kwenye safari, kisha uwe na hadaf na wijha. Unataka kwenda wapi? Unajua wewe kwamba unataka kwenda wapi? Wa mahattatu istiraha, na unahitaji pia zile sehemu ambazo utapumzika, mahattatu istiraha. Na vile vile unahitaji isharat murshida, sign zile ambazo zitaweza kukuongoza wewe ili uweze kufika bandarini au pale unapotaka kwenda kwa salama. Tuanze na dalilu almusafir. Msafir huyu tunamzungumzia leo, dalili yule atakaye muonyesha njia, dalili yake huwa alkitabu wa sunna. Msafir huyu anayesafiri kwenye safari hii tunayozungumzia leo, dalili wake yeye wa kumuonyesha barabara ni Qur'ani na sunna. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, taraktu fikum shay'ain lan tadillu ba'dahuma kitabullahi wa sunnati, nimewaachieni vitu viwili hamtoweza kupotea pale mtakaposhikamana navyo, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna zangu. Wa man salaka tariqan bighairi dalilin dhall, na mwenye kufuata njia bila ya kuwa na dalili anapotea, atapotea njia. Na kila mmoja wetu katika maisha yetu Waislamu tulio kwenye safari hii atadai kwamba yeye ndio mwenye hiyo njia, Al-Qur'an wa Sunna. Lakini tumepewa akili na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale wote aliowazungumza kwenye Qur'an. Wewe ukijidai ni mcha Mungu, Mungu atakufedhehesha kwenye Qur'ani, kwa sababu sifa za wacha Mungu zajulikaniwa. Wewe ukijidai mimi ndio mu'min, Mungu atakueleza kwenye Qur'ani. Waumini Mungu ashawaeleza kwenye Qur'ani ni watu aina gani. Wewe ukijidai ana min ibadir rahman, Allah Subhanahu wa Ta'ala ashaeleza. Kwa hivyo acheni kila mmoja adai kwamba yeye ndiye mwenye hiyo dalili, lakini Qur'ani itatufafanulia kama sisi kweli tumeichukua Qur'ani tukaifanya ni dalili na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Thaniyan, uddatul musafir wa zadu. Huyu musafir lazima awe na maandalizi, chakula chake. Sasa udda yake na chakula chake kwenye hii safari, al-imanun wa amalun salih, ni kumwamini Allah azza wa jal na kuwa na matendo mazuri. Mambo mawili haya lazima yaambatane, yapatikane kwako wewe na mimi musafir, baadaye ndio tutaweza kufika kwenye ile destination yetu ambayo tutakuja kuieleza mbele. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina amanu wa amilu salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, wale waliomwamini Allah na wakatenda matendo yaliyokuwa mema, Mwenyezi Mungu asema sisi hatupotezi malipo ya mtu mwenye kutenda yaliyokuwa mazuri. Hii ndio udda ambayo yatakiwa kila mu'min, kila musafir awe nayo katika safari kama hii. Al-imanu billahi azza wa jal wal-amalu salih. Innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakatenda yaliyo mazuri, basi mashukio yao yatakuwa ni jannatul firdaus. Wa min az-zad,
na katika chakula vile vile kinahitajika kubebwa al-ikhlas fi al-qawl wal-amal al-ikhlas lillah kwamba hata hizo a'mal utakazofanya baada ya kuamini hayaezi kuzingatiwa matendo yako na maneno yako mbele ya Allah mpaka iangalio makusudio ya moyo wako ulikuwa ukifanya ukisema kwa ajili ya nani unafanya kwa ajili watu waseme na wewe umefanya umefanya kwa ajili watu wasikie fulani yufanya umefanya ili uonekaniwe basi lazima kupatikaniwe ikhlas والقصد بهذا العمل وجه الله عز وجل لا سواه قصدي الله سبحانه وتعالى peke yake وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين hawajamrishwa hawa wanadamu illa umeamrishwa umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na sio kumwabudu peke yake lakini wamtakasie Mwenyezi Mungu dini yani tumwabudu yeye peke yake tuwe ahrar ndugu zangu waislamu ni rahisi sana kila mtu kudai yeye ni mtu wa tauhid na ni mtu wa aqida lakini ukija katika a'mal kwenye matendo tasarufat zako ndo zinadhihirisha kama wewe kweli wewe ni mtu wa tauhid haitoshi tu tauhid ukampokesha Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kuwa wewe umejarid nafsi yako kwamba ni yeye peke yake humtegemei mwingine humuogopi mwingine ma'al asaf ash-shadid leo wallahi al-azim kuna watu ibada zao wamezifungamanisha na wanadamu wamezifungamanisha na wanadamu hawezi kupenda paka ampende yule ambaye atapendwa na grupu lake hawezi kufanya urafiki ila afanye urafiki na mtu ambaye kuna watu fulani wamwambie ya huyo ndio rafiki sio uamuzi wake kwa hivyo hapendi kwa uamuzi wake hachukii kwa uamuzi wake haungi mtu mkono kwa uamuzi alifanyalo yeye ni watu na dalili naweza kuonana na Saad mimi peke yangu na yeye tukasalimiana vizuri salamu alaykum kaif halak kwa sababu pale tulipokutana ni mimi na yeye tu wale mabwana wake hawapo tukakutana sehemu nyingine wale watu wake wapo pale asiwezi hata kunisalimia kwa hofu ya wale watu kama nikimsalimia hatari hawa wanaweza wakanitoa katika hili grupu letu hadha nafsuhu inaleta khalal katika akida yako lian yule mwenye akida kikweli kweli la yakhsha illa Allah hawezi yani mbele za watu hata kiwa peke yake ni vile vile fi aqwalihi wa a'malihi anamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala kwa hivyo ndugu zangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Fal fadlu 'inda Allahi laysa bi surati al-a'mali bal bi haqa'iq al-iman. Wallahu la yarda bi kathrati fi'lina lakin bi ahsanihi ma'al iman liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizi a'mal kuwa ni a'mali zenye kukubalika na zenye fadhila mbele ya Allah 'azza wa jalla. Si kwa ile picha ya ile a'mal bali kwa uhakika wake na imani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yarda bi kathrati a'malina haridhiki kwa kuwa sisi tuna matendo mengi walakin bi ahsanihi ma'al iman lakini kwa sababu ya uzuri wa yale matendo na ile imani ulionayo qala Allah 'azza wa jalla katika suratul mulk liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khalaqa al-maut wal-hayat ameumba uhai na maut ili kuwafanyia mtihani ili apate kujua kati yenu nani mwenye matendo mazuri sio mwenye matendo mengi matendo mazuri na matendo mazuri wanasema wana wachuoni ni ile ambayo ikhlas imefanywa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na imeenda sambamba imeambatana kabisa na mafundisho ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam wa min az-zad na katika pia maandalizi ya safari au chakula cha hiyo safari mutaba'atu rasulil huda kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam faqad thabata anhu qawluhu kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba kwa sababu imepokelewa kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema umma wangu wote wataingia janna illa man aba illa yule atakayekataa umma wangu wote wataingia janna illa yule atakataa qalu waman yaaba ya rasul allah nani huyo atakataa kuingia janna ya rasul allah qala man ata'ani dakhala aljanna mwenye kunitii mimi ataingia peponi waman asani faqad aba na yule atakaye ni asi mimi amekataa
قال الله عز وجل لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة ممكوة نكيلليزو كزوري يعني مكونا رول موديل يعني مكونا متبورة زيدي نيني وكمويجا كيو يوتي يولي أنا يمتراجي الله سبحانه وتعالى نسيكو يا مشو كما وي وتراجي kukutana na Mola wako na wataraji kwa kuna siku ya mwisho utakwenda kusimamishwa mbele yake Allah kwa ajili ya hisab basi mfanye Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye role model wako katika maisha yako yote walhamdulillah kwamba mtume wetu Muhammad ni kielelezo kwa watu wote hata kuna baadhi ya anbiya sisi hatuwezi kuwafanya vielelezo kwa mfano wewe wataka kuwa mfano mzuri kama baba huwezi ukamuiga Isa ambaye hakuoa. Wataka kuwa mfano mzuri kama mume, huwezi ukamuiga Isa sababu hakuoa wala hakuzaa. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama wewe wataka kuwa baba mzuri wa watoto wako, muige Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama wataka kuwa mume bora kwa wake zako, muige mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama wataka kuwa mwanasiasa muige mtume sallallahu alayhi wasallam kama wataka kuwa mfanyi biashara kama wataka kuwa imamu wa msikiti kama wataka kuwa kiongozi wa jeshi utampata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuwaenea watu wote wa nyanja zote katika mujtama laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ndugu zangu wajma'u zadi hadha kullu tukikusanya maandalizi yote haya kwa pamoja huwa taqwallah فتزودوا وتزودوا فان خير الزاد التقوى هي ndio inachanganya kila kitu tukitaka kukusanya yote mahali pamoja hakuna zaidi ya takwa kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anavyotuambia watazawadu jiandaeni bebeni cha kubeba fa inna khaira zadi taqwa bora mtu kitu ya kubeba kwenye safari yake hii ni ucha Mungu innahu al-izzu wal-fakhru wal-karam taqwa Allah ndio inaokupa izza ndio fakhri ya mwanadamu ndio izza ya mwanadamu ndio sharaf ya mwanadamu taqwa Allah na nini maana ya taqwa Allah ukakaa katika ulimwengu wako unajiwekea kinga baina yako na adhabu ya Allah yani wewe unakuwa na hadhari unapotaka kuzungumza unafanya hisabu kwanza kabla hujazungumza nisije nikamuasi Mungu unapotaka kufanya jambo lolote unafanya hisabu mwanzo kabla hujafanya lile jambo nisije nikamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala na hiyo ndio maana ya takwa kwamba wewe unafanya ulioamrishwa na unaacha yale uliokatazwa ili kusudi uweke kinga baina yako na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na hiyo ndio maana ya takwa na takwa ndio ile ambayo ilimuinua Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu na ikamwangusha Abu Lahab Bilal ibn Rabah sote tunamfahamu kwa mtazamo wale wa Arabu walikuwa wanamtazama kama mtumwa mwenye rangi nyeusi anayetoka Afrika lakini kwa mtazamo wa dini wa akram an-nas bal huwa al-mu'adhdhin al-awwal li rasulillah sallallahu alayhi wasallam na sote sisi ahlu sunna tunaamini anna bilal fil janna na abu lahab ni ammi yake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam al-arab al-qurashi tena mwenye kabila kubwa kabisa lakini sote na watoto wetu kila siku tunasoma tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahab qala allah azza wa jalla ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda allah atqakum enyi watu tumewaombeni nyote kutokana na mwanamke na mwanamume na tukawajalia nyinyi mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali ili mujuane ili msaidiane ili mupeane inna akramakum hakika mbora wenu nyinyi inda Allah mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atqakum fa inda Allah Mungu hajui rangi yako wala nasaba yako wala vazi lako inda Allah Mwenyezi Mungu anajua tabia zako wa ina taqwa wa taqwa hahuna taqwa iko wapi iko moyoni lakini inatafsiriwa na matendo takwa iko moyoni na ni rahisi kila mmoja kusema hata mimi nina takwa ijapo kuwa wale wakikweli hawajitangazi wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa walakin al-a'mal yufdih lakini matendo haya na hizi akhlaq ndizo zinazofedhehesha aidha zikueleze kwamba wewe kweli ni katika wacha Mungu au zikueleze kwamba wewe si mkweli
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Sari'u, fanyeni haraka kukimbilia msamaha wa Mola wenu na janna ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu ameitayarisha, ameitengeneza kwa ajili ya wenye kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akawaeleza, inatosha na wewe kujijua upo hapo ama hupo. Alladhina yunfiquna fi sarra wal dharra wal kadhimina al ghayth wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Hawa ndio wacha Mungu. Hatuna haja utulete tafsiri yako kwa vazi ulilovaa, wala kwa rangi ulionayo, wala kwa nchi unayotoka, wala kwa kiasi cha nguo uliovaa, wala ila imani yako, matendo yako, akhlaq, tafsiri, na wewe mwenyewe utaweza kujijua kama upo ama hupo. Jiangalie katika utoaji wako. Hali wewe ni bakhili kwa sababu waumini na wacha Mungu? Mungu amesema yunfiqun fi sarra'i wal dharra wal kadhimina al ghayth. Jiangalie barabarani, wewe ni mtu wa kuweza kuzuia hasira ama wewe ukigusa kidogo wewe unagusa mara 100? Ukiambiwa neno moja utatoa maneno 200. Al-kadhimina al-ghayth, hawa ndio wacha Mungu, wanazuia hasira zao. Wal-afina 'anil nas, na wanasamehe watu. Wewe ukijiona wewe huwezi kusamehe, mimi ya mambo msamaha usiniletee, nitapambana huko bwana, mwanzo hata nikifa mimi wewe nishaacha ujumbe nyumbani, usije kushika jeneza yangu wewe. Ukijiona uko hivyo, ndugu yangu, wewe hupo hata ukajisifu wewe mcha Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua mcha Mungu, lakini a'mal na akhlaq zinaweza kukuambia wewe kama upo katika wacha Mungu au hupo. Na ukisoma Qur'ani utaona kwenye Qur'ani kumejaa alama nyingi za wacha Mungu, za waumini. Hata huna haja kujieleza wewe ni mu'min, nenda kwenye Qur'ani, qad aflaha al-mu'minun man hum alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lahwi mu'ridun walladhina hum liz-zakati fa'ilun walladhina hum li furujihim حافظون الا على ازواجهم او ما ملكت ايمانهم فانهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك كنا LGBTQ زنيفون زوت زيكو فمن ابتغى وراء ذلك فاولئك هم العادون. يعني الله سبحانه بقى مش اسم والذين هم لاماناتهم وعهدهم راعون hajabakisha Mwenyezi Mungu kama wewe utakujidai kwa wewe katika mawali. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu. Mtanisamehe tafsiri nyingine tunaziachia, najua huu msikiti wala mimi mashallah na mashehe wenu hapa Kiarabu mnakijua vizuri sana, basi ni juhudi yangu tu kwa sababu lugha ya Kiswahili ni tamu na hatuwezi kuiacha, ndio maana mimi na tafsiri. Lakini la sivyo ungepiga Kiarabu peke yake hapa, manake nawajua ndugu zetu wa Somali kwa lugha ya Kiarabu wanafahamu kila kitu. Lakini najua kuna na wengine tusikiliza pia, sio? Kuna wengine ambao labda wafahamu. Ndugu zangu Waislamu, musafir lazima awe na marafiki. Mwenye kusafiri lazima awe na watu yosafiri na wao katika safari kama hii. La budda lil musafir min suhbah. Farrakibu shaytan. Warrakibani shaytanani wa thalathatu rakb. Mwenye kusafiri akiwa ni mmoja ni shetani mmoja huyo. Na wakisafiri wawili ni mashaitani wangapi? Wawili. Na watatu, huo ndio msafara. Hivi ndivyo alivyopokelewa kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wal musafir, mwenye kusafiri hata ikiwa Mwenyezi Mungu ameumpa uhodari wa safari. Tuchukulie wewe ni pilot au wewe ni nahodha ama wewe ni mtu una akili, unaelewa njia, unafahamu kila kitu. Lakini maadhalik lazima utahitaji wasaidizi. Huwezi ukawa peke yako. فالإنسان ضعيف بنفسه قليل بنفسه كثير بإخوانه. Wewe peke yako ni mchache, lakini na ndugu zako unakuwa mwingi. Siku zote ukiwa katika safari yako lazima utafute watu ambao wanaweza kukusaidia. Watakufundisha wakati utashindwa kufahamu jambo, watakukumbusha wakati utasahau, watakusaidia wakati una shida katika hiyo safari yako. Niwapigie mfano ndugu zangu, Musa alayhi salam, huyu kwenye Qur'ani alisifiwa na Mwenyezi Mungu kuwa yeye ni al-qawiyul amin wa hadha kalimullah azza wa jalla. Musa alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani alimsifu kwamba yeye ni al-qawiyul amin, ni mtu mwenye nguvu tena aliyekuwa mwaminifu. Mwenyezi Mungu alipompa kazi ya utume ya kwenda kwa Firaun, hiyo tayari ni safari hiyo ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
basi pale alihitaji awe na msaidizi na awe na waziri. Mwenyezi Mungu atueleza sema, aliposema Nabii Allah Musa, waj'alli waziran min ahli. Allah Subhanahu wa ta'ala, na kuomba unijalie na mimi waziri, yani msaidizi wangu katika familia yangu, Haruna akhi, awe ni ndugu yangu Harun, ushdud bihi azri, yani ni support mimi, manake unipe nguvu kwa sababu ya huyu ndugu yangu kuwa pamoja na mimi. Wa ashiriku fi amri, na umshirikishe yeye katika jambo langu hili. Kwa lengo gani? Kay nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathiran innaka kunta bina basira. Kwa lengo hilo tu, kwa sababu hii safari lazima nipate wasaidizi wa kusaidiana. Kwa hivyo nataka umfanye ndugu yangu awe msaidizi wangu, ili tuweze kukusabihi kwa wingi na kukutaja kwa wingi, kwani wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unatuona sisi hali yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjibu, qal qad utita su'laka ya Musa, tumeitikia mwito wako, umekubaliwa, maombi yako yamepokelewa. Na katika suratul Qasas, sanashuddu adudaka bi akhik, tutakupa nguvu, tutakusupport sisi kupitia huyo ndugu yako, fa sahibu darura. Kwa hiyo kuwa na rafiki katika safari ni jambo muhimu sana na la dharura, halina budi. Walakin huyo rafiki lazima awe na sifa maalum, au hao marafiki lazima wawe na sifa maalum, ili uweze kusuhubiana na wao ndio ufike ile destination yako kwa amani na kwa salama, au la sivyo utapotea njia. Lazima awe na sifa maalum. Sifa ya kwanza ya hao marafiki, lazima awe ni mu'minun billahi azza wa jalla. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, fala tusahib illa mu'min, usisuhubiane illa na mtu mu'min, kama thabata anhu sallallahu alayhi wasallam. Thaniyan, an yakuna sahibu khuluq, awe ni mtu mwenye tabia nzuri. Unajua kwa nini awe ni mtu mwenye tabia nzuri? Mtu anaweza kuwa nauan ma huwa multazim na hizi shaair, ana swali mashallah, anafunga, lakini huwezi ukafaidika kwenye safari ila na mtu mwenye khuluq. Anaweza kuwa ana swali, anaweza kuwa amekwenda haji, lakini ikiwa hana akhlaq, hajui kuamiliana na watu kwenye safari, hawezi kukusaidia. Lazima utafute mtu mwenye tabia njema. Tabia njema kinyume chake asiwe mtu fasik, awe mtu wa ibada, awe mtu mkarimu, awe mtu mwenye haya. Rijalun la tulhihim tijaratu wala bai an dhikrillah, upate watu wa kisampuli hiyo. Rijalun la tulhihim tijaratu wala bai an dhikrillah, watu ambao hawashughulishwi na biashara wala hawashughulishwi na kuuza na utajwa wa Mwenyezi Mungu, wa iqami sala, na kusimamisha sala, wa itai zaka, ya khafuna yawman tatakallabu fihi alqulubu wal absar. Utafute marafiki wazuri, marafiki ambao watakuwa kweli ni wenye kukusaidia. Unaweza kuwa na marafiki 100, katika hao 100 labda mmoja akawa ndiye rafiki mzuri, mmoja peke yake akawa rafiki mzuri. Na kwa munasaba huu, ndugu zangu, niliandika shi'r ya kuhusu rafiki. Mimi kwa mtazamo wangu nasema, kama kuna kitu kimepotea leo ni rafiki mwema. Nataka nisome haya maneno kwa Kiswahili. Leo utapata ndugu zako wengi, lakini ukitaka kujua ndugu yako kikweli ni wakati wa shida. Wote wanakuponyoka, mambo yakiwa mazuri, kuliani watajana, kushotoni na mbele na nyuma, wenye kucheka na wewe na kutabasamu. Lakini ukisibiwa na mtihani wa maradhi au wa kufilisika, basi huoni yoyote, utatamani kuona ndugu zako, huwaoni. Ikiwa kuna kitu adhimu kimepotea dunia leo, wallahi ni rafiki mwema. Na wewe ikiwa unaye rafiki mwema kabisa, mimi nakwambia mshikilie na usimwache. Ni kipi adhimu dunia ya sasa kilicho adhimu tulichokikosa? Nataka fahamu nikijue kisa, wala kumkosa sahibu karimu. Kiswahili kama mkifahamu nitafanya sharh, na niko hapa na mswahili mashallah. Kwa kipindi hiki ni kubwa neema kupata rafiki alokuwa mwema, mshike kwa dhati, usimwate nyuma, ni yako bahati kwenye hizi zama. Nimuelewe Kiswahili ama nilete kwa lugha ya Kisomali? Haya, Kisomali nawafahamu, nikitaka naweza kukipiga tamu kaanguka hapa. Anasema, nimeishi umri usio mchache, nimeishi umri. Haya maneno ni mimi nimeandika, na mimi nasema, and I mean it, yani sio kwa maneno ni yangu. Nimeishi umri usio mchache, katika dahari mengi yanipeche. Mshajua ile neno yanipeche?
katika dahari, mwajua maana yake, yani katika hii dunia mengi ya nipeche, yani nimefsibiwa na mengi, ndio maana mengi ya nipeche, maana yake nimepata na mengi. Rafiki mzuri amekuwa cheche. Unajua cheche? Cheche ni ile chakula haipatikaniwi kila wakati. Tuseme kama halua ni cheche, si kitu cha kuliwa kila saa. Umeelewa maana yake? Rafiki mzuri amekuwa cheche. Menifanya niche. Menifanya niche. Unajua kucha? Kuogopa. Menifanya niche kwenye kuhitari. Yaani imenifanya niogope mimi sasa nichague nani wa kumfanya rafiki. Hebu nionyesheni mzuri swahibu, alona imani nimweke karibu, mkweli amini asiye na taabu, asiniadhibu kwenye maisha au asiniadhibu maishani. Umeelewa maneno? Haya kidogo ilikuwa rahisi, sio? Ama niregelee tena. Niregelee tena. Haya. Tampata wapi ndugu niambieni, na ni njia ipi nielekezeni, niwe yake kopi hapa duniani, mwenye yake dini huyo simwepuki. Ya mwisho hapa tasimama, mwisho nimefika, mengi nishasema na nasikitika, laiti takoma na kuhadaika. Sikubahatika kumpata mwema, sikubahatika kumpata mwema. Ndugu zangu, lazima katika safari yako hii uwe na marafiki wazuri, la sivyo bimaana ikiwa wewe hutopata rafiki mzuri, mimi naogopea kuwa hii safari yako hutofika destination, hutofika pale ulipo pa kusudia, na pengine uwe ni mfano wa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitueleza kwenye Qur'ani, ya wailata laitani lam attakhidh fulana khalila, ya wailata, ole wangu laiti kama nisingemfanya fulani kuwa ndiye rafiki. Laqad adallani an dhikr ba'da idh ja'ani, amenipoteza, amenitoa katika ile njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala baada kuwa uongofu linijia. Wa kana shaytanu lil insani khadhula, mahattat rakum 4, mahattat. Mwenye kusafiri lazima apate mahali pa mapumziko. Tukitoka Mombasa kuja Nairobi kama ni kwa basi, tusimama wapi? Mtito. Hizo ndizo zinaitwa mahattat. Sasa msafiri huyu tunayemzungumzia na yeye pia ana mahattat, na mahattat za msafiri huyu tunayemzungumzia ni mahali ambapo kweli ataweza kupata utulivu, kwa sababu msafiri yoyote huchoka. Yusibuhu ta'ab wa nasab wa malal fayahtaji ila raha. Sasa huyu msafiri mahali ambapo ndio kuna raha yake na utulivu wake na amani, fi buyutin adhina Allahu an yudhkara, ni katika zile nyumba ambazo Mungu ameidhinisha atajwe, anturfa'a wa yudhkara fiha ismu. Na kusudia wapi? Misikitini. Hii safari tunayozungumzia mahatati zako ni misikitini. Umekuja zako magharibi hapa, umekaa, umepata chaje mzuri sana. Sasa hii sisi tumejaza chaji tena wewe na Mungu wako. Sisi hii sisi tuatia chaja kwenye moyo. Sasa ukitoka hapa kama betri yako mbovu, sasa ni wewe shauri yako. Kama betri nzuri bila shaka. Bila shaka. Wajua kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu asema, innamul mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Kwa hivyo hizi ndizo maskani na mahattat za msafiri huyu tunayemzungumzia, nyumba za Mwenyezi Mungu, anapata utulivu pale, anapata amani. Amma wijhatuhu wa hadafu, lengo na ile wijha, destination anayokusudia katika safari yake hii. Maana kila msafiri lazima awe na wijha, na yule ambaye hana wijha, yani hajui endapi, mfano wake ndugu zangu ni kama yule ng'ombe anayelima, yule huanza hapa huzunguka mwisho humalizikia pale pale. Au mfano wa boti ambalo liko baharini, halijui lenda wapi, lapigwa na mawimbi mpaka mwisho laangamia, wafa watu wote pale ndani. Au labda gari linalosafiri lakini halijui lenda wapi, limekata mabreki hapo, lenda la shuka tu, halijui wapi mwisho. Bila shaka mwisho huwa ni maangamivu. Lakini msafiri huyu tunayemzungumzia, mnajua jamani, wiji hatuna katika safari yetu hii ni wapi? Innaha jannatun arduha samawati wal ardh. Wijha sisi paka mwisho janna.
jannatun ardhuha samawati wal ardh, pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardh, uiddat lilmuttaqin, Mwenyezi Mungu ameiandaa kwa ajili ya wacha Mungu. Na pepo hii ndugu zangu Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza huffatil janna bil makari, hii pepo imezungushwa yale mambo wanadamu hayapendi. Huu ni mtihani. Fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna al-jahima hiya al-ma'wa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa inna al-jannata hiya al-ma'wa. Al-janna yahtaj ila sabr wa musabara wa juhd wa 'amal kid, hakuna mambo lazima ufanye, na Mungu amechukua ahadi kwamba wewe ukifanya Mungu atakusahilishia kwako, utaona ni sahali, lakini lazima ufanye mwenyewe, hufanyiwi na mtu. Na tena uharakishe, kwa sababu ni kwa kipindi hiki sisi tuko duniani. Wewe ukishakufa tu kila kitu kimekatika. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idha mata ibn adam inqata amaluhu, matendo yako yote yanakatika. Kwa hiyo upatilize, tufanye. Tutaishi ndugu zangu kwa muda gani sisi? Kama sanaishi miaka 60, yani miaka 60 ndio maisha yetu sisi. Utalinganisha na watu gani? Kama ni watu wa zamani, kuna watu waliishi jamani miaka 900, miaka 800, miaka 500, miaka, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema a'maru ummati ma baina 60 wa 70. Sisi hatuna kitu. Na kutoka Nabi Allah Adam na vile watu wameishi na mpaka leo na mpaka kiyama, mimi naona sisi ummati Muhammad ni kama tuvuka bridge tu. Yaani kama bridge tuvuka hivi tu, kuanza kwako mpaka kumaliza. Miaka 60 jamani mtaitia kwenye. Hebu fanya hesabu wewe. Tunao hesabu sisi ya kutoka Adam mpaka leo. Iko hesabu yake. Sisi tuna hesabu mbili tu ya kuzaliwa Isa, tuseme na 2023. Na kutumilizwa kwa Muhammad na kufanya hijra 1444, sio ama 45. 44. Tuingia 45 karibu. Lakini hatuna hesabu ya kutoka Adam. Sasa wewe fikiria kutoka Nabii Allah Adam mpaka leo. Ndio unazaliwa wewe Saad juzi 1978. Kisha wapewa miaka 60. Si umevuka bridge tu. Na licha ya hivyo hata hao walioishi miaka yote hiyo siku watafufuliwa wataulizwa haya kam labithum? Kalu labithna yawman au ba'da yawm. Sasa jamani tuwate janna ya milele, ya starehe ya milele. Sababu ya shahawat za muda wa dunia, tuache pepo ambayo ndani ina kila kitu. Fiha ma tashtahil anfus, ndani utapata kila unachokitamani. Pepo ambayo ina muhuru al-ain, jambo ambalo limetumaliza roho zetu hapa duniani. Pepo ambayo ina majumba shekhi yamejengwa na dhahabu na fidha, mchanga wa zaafaran. Pepo ambayo hakuna kuugua, hakuna maradhi, hakuna uchofu. Pepo ambayo hakuna hata ibada, hata ibada azifanyi. Wajua watu wengine wafikiri ukizunguzia Uislamu uona huko peponi watu watakao kufanya tahajjud, kule ni starehe tu shekhi. Kule ni watu kulewa pombe zuri, lile sio lile la kukulewesha, la starehe tu na wanawake na ko. Sasa tukose yote hayo kwa sababu ya starehe ya saa moja? Ndugu zangu, wallahi itakuwa sisi tumepoteza kitu kikubwa sana. Khaba wa khasir man ba'a al-janna bima fiha bi shahwat sa'a, amekhasirika yule ambaye atayuza pepo yake sababu ya starehe ya muda mchache kabisa. Man jadda wajad wa man sahir laysa kaman raqad, mwenye kujitahidi atapata, na aliyekesha si sawa na mtu aliyelala. Innaha sil'at Allah wa sil'at Allah ghaliya, janna ni bidhaa ya Mungu na bidhaa ya Mungu ni ghali. Mkitaka mufahamu watu walivyokuwa na juhudi kuitafuta hiyo bidhaa ya Mwenyezi Mungu janna, tawaeleza habari ya mtu mmoja tu, Umar ibn al-Hammam al-Ansari. Huyu bwana alikuwa katika vita vya Badr, watu wakipigana, akamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nani atakayejitokeza kupambana na hawa maadui apambane nao kwa uso wake, wala asizunguke nyuma, asimuogope yoyote isipokuwa Allah wala hul janna. Basi yule jamaa akasema yani mimi baina ya mimi na kuingia janna ni mimi kuuawa tu na hawa jamaa. Asema alikuwa na tende mkononi, hakuweza kuzimaliza shekhi, rusha tende zote akaingia. Rad asema bakhin bakhin, na akaingia na akafa, na akaenda zake wapi? Janna. Hii ni mifano tu ninawaeleza yale wale watu ambao waliweza
kuamua ili wafike katika hiyo destination. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi safari yetu hii, malengo yetu sisi mwisho ni wapi? Ni janna. Ja'alani Allahu iyyakum min ahli aljanna. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Kwa nini muona muende peponi jamani? Eh, muona tumdhanie Mungu mazuri akhi. Allah subhanahu wa ta'ala yuko katika dhanna ya mja wake vile anavyomdhania. Wala tuwezi kusema bihadhi al-a'mal tunafanya hatuna chochote akhi, lakini bi rahmatillah azza wa jalla. Hizi a'mal zetu zitakuwa ni sababu tu, lakini Mungu atuhurumie. Wallahi tunaogopa jahannam. Wallahi tuwezi jahannam. Mungu atuhurumie kwa rehema zake atuingize na sisi janna. Maana kama ni starehe ya dunia, hata hiyo dunia ingekuwa na starehe sisi, ya Rabb Mungu shahidi wewe hatujaiona hiyo sisi. Marais wote wametutesa. Hizi nchi tunazoishi sisi hatuna starehe hata ndogo. Hebu niambieni mpata raha gani nyinyi? Mateso tu na maudhiko kila siku. Na kila siku laja janga jipya. Leo akija rais huyu tukipiga kura Waislamu wasema safari hii mambo yatakuwa mazuri, rais mpya anakuja. Akija ndio yote kanyaga zaidi. Sasa kama jamani, ikiwa hii raha mambo ni hivi duniani, alafu na kesho tusiende peponi jamani. Muone kuwa ni hatari ya. Eh? Tutavumilia hapa lakini kesho tupate janna ya. Semeni amini jamani. Amina. Haya ni maudhiko haya. Ama nyinyi muona tuna raha sisi hapa? Ndugu zangu, hii safari lazima tuwe na wasila. Tuwe na kitu ya kuweza kututhibitisha katika barabara. Msafir, hata kama ni gari kupeleka ikafanywa nini ile alignment sio nini, zile ni wasaili. Unajua kwa nini? Kwa sababu abaki kwenye nini? Barabara sitoke. Na hii safari tunaoizungumzia lazima, kwa sababu usafiri peke yako, kuna wanda wazimu barabarani. Kuna watu shaka wana akili shaka. Watu wanaendesha gari kama ataona kama hii barabara ni yake peke yake. Kuna watu ambao labda wanataka kutoa katika ile njia. Sasa wewe ili ujihami na uwe na thabat katika ile barabara yako ndio ufike ile destination yako ambayo ni janna, lazima ufanye jambo kama hili. Hii ni wasila, ad-da'wa ila Allah. Wewe waite wale watu wote wale mlionao katika safari, waite katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, waje karibu na wewe. Kwa sababu katika hii safari kama tulivyosema, kuna watu tofauti tofauti. Ikiwa wewe hutowaita katika ile njia yako, watakuita wao katika zile njia zao nyingi tofauti, na ukiwafuata wao umeshapotea njia. Falabud min ilm, lazima uwe na elimu, lazima uwe na fahamu, lazima uwe na akili, lazima uwe na khitwa, lazima uwe na subra, ili uweze kuwaita hawa watu wasikutoe, ala alaqali wasikutoe wewe katika ile njia. Wa idha aradhu alayka albatil, na wakikuletea batil, basi wewe inua ile shiari yako, inua juu, kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Wakikuita ita njoo hiki hivi na hivi, mwambie kul hadhihi sabili, mimi njia yangu ni hii, ad'u ila Allahi ala basiratin, mimi naita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ilmu na busara na ufahamu, ana wa man ittaba'ani, mimi na kila atakayenifuata mimi, manake mtume wetu Muhammad pamoja na sisi sote. Lakini katika safari hii, katika safari hii shiar yako iwe ni hikma, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana. Panapohitajika kutumika upole, kuwa mpole. Panapohitajika utembee, usikimbie, tembea. Panapohitajika kulala, lala. Same kama yule anayesafiri. Mvua kali, gari yako haina labda hata ile fog light shack, eka kando kumzika. Panapohitajika kukimbia, kimbia. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana. Wale utakaoita kwenye ile njia yako, tumia maneno mazuri. Maneno mazuri kila mtu yahitaji. Waqulu lin nasi husna, Mungu asema, waambieni watu maneno mazuri. Huwezi ukafanya da'wa kwa kutumia maneno makali, kwa kutumia maneno ya kuudhi, kwa kutusi, kwa kutukana. Kuna hadithi moja mimi huwa naizingatia sana sana. Leo baada ya salatu al-fajr kuna kijana amenifuata, Sheikh, nina tatizo mimi. Mimi siwezi kudhibiti ulimi wangu, watu wakinikera kidogo mimi nawapa
na tusi na tukana, nikamwambia vumilia, fanya subra, kumbuka kwamba dini yetu imetuambia dalili ya imani ya mtu na itikadi yake nzuri ni kuzungumza mazuri au kunyamaza. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, azungumze mazuri au afanye nini au anyamaze. Kisha nikampa hii hadithi ambayo mimi hadithi hii nikisoma naona adhama ya mtume wetu Muhammad sallam na usafi aliyokuwa nao na mafunzo mazuri yenye ibra na mazingatio. Siku alipokuwa amekaa na nana Aisha, wakapita hawa waliolaaniwa Yahudi, basi wakipita wakasema assalamu alaykum. Mwelewana? Aisha akashtukia. Sikilizeni, assalamu alaykum na assalamu alaykum, kama hukusikia vizuri siona pronounce msema hivyo sio, inavotoka si inatoka sawa sawa sio. Na Aisha akashtukia kwamba huyu hakusema salamu alaykum, akamwambia wa alaykumul la'na wa alaykumus sam wal la'na wa alaykumus sam wal la'na, yani na juu yenu pia Mungu awaangamize pia nyinyi na laana ya Mungu iwafikie. Mimi niulize swali tu hapa mantiki, yani ile amefanya makosa na Aisha? Hakufanya makosa, si amemregeshea vile vile, lakini ile kwamba ametalafaz neno laana sam kama yule mtume alimgeuka akamwambia Aisha, hukunisikia mimi nilivyojibu? Mimi nimesema wa alaikum, Mungu hapendi maneno machafu. Alafu wewe unajiita daia, unataka kulingania watu, mdomo wako haukutahiriwa. Hutukani makafiri tu wewe, hutukana paka Waislamu. Huwezi ukafaulu katika da'wa, wala huwezi ukawa na thabati katika da'wa. Zungumza maneno mazuri. Kwa hiyo iwe wewe shiari yako ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mu'idati al hasana, na pambo lako rahma lil jami'. Katika safari yako hii, pambo lako kwenye wasila hii ya da'wa iwe ni rahma kwa wote. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalid al qalb lam faddu min hawlik. Iwe wewe pambo lako ni kuwahurumia. Siku zote ukimuona mtu aliyepotea, munharif, kafir, muhurumie kwanza. Rahma. Hata wewe kupata huo waongofu ni Allah Azza wa Jalla. Hakuna mtu anayeweza kumfanyia Mungu man, yani kwamba yeye kawa Muislamu, kawa mwema kwa sababu yeye ni yeye. Hakuna. Hii ni neema yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yahdi man yasha wa yudhillu man yasha. Kwa wewe umekuwa katika wale wachache Mungu amekujalia, kwa nini wewe hutaki uwe ni sababu na wengine waone ile haki? Na huwezi ukawa hivyo mpaka uwe ni mtu moyo wako rahim. Sisi daima tunasema mtume wetu Muhammad ndiye kielelezo. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hamjamuona mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa? Si yule ambaye alikuwa Makkah, watu wake, sio watu wa kawaida, watu wake wa nyumbani, si ndio waliomtoa mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ardhi ya Makkah? Ama mmesahau ndugu zangu waislamu, si ndio wale walimtusi na wakamtukana wakampa kila aina ya majina? Si ndio wale walimpeleka hisari ile iliyofanywa Makureshi watu mpaka wakala majani ya mti? Mtume Muhammad anakula majani ya mti kwa njaa. Si ndio wale alipokwenda Taif kutaka usaidizi wakaenda wakamtandika mawe mpaka damu zikatota kwenye mwili wa mtume sallallahu alaihi wasallam, ikateremka damu mpaka ikafika kwenye viatu vyake? Si ndio hao ambao walimtolea watu wake wote wakawafukuza, wengine wakahama mara wakaenda Habasha? Si ndio wale wale walipiga maswahaba zake wengine wakawaua kina Ammar ibn Yasir mpaka mtume anapita mbele yao na hawezi kufanya lolote, anasema sabran ala yasir fa inna mau'idukumul janna. Lakini mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuatoa darsa, dunia mzima imfahamu yeye ni nani. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Anarudi Makkah, harudi kama yule wa zamani, anarudi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kiongozi na jeshi 10,000, 10,000 jeshi wanaingia Makkah. Angeweza ile siku moja wakakanyaga ile kila kitu, lakini baada ya kuingia Makkah, baada ya kwenda al-Kaaba, baada ya kuvunja masanamu, wa kul jaa al-haq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa, anasimama mbele ya wale wale
ما تظنون أني فاعل بكم يا أهل مكة يا أهل مكة ما تظنون أني فاعل بكم سماني نيني مفكرية ممي نتوفاني نيني ليو أخ كريم هين دول كواجاوبو ياو ونمجوا والله متوكي كتوكيا أتاكو بندكيزيا مامبو حتى كما يوا كجوا ويني مهم والله العظيم ممي نزاكو ونمجوا سعد رجل أمين ni mtu mzuri hajawahi kuniudhi lakini nikimchukia sitokosa la kumbandika nitambandika paka siku Mungu atasafisha moyo wangu nitaona uhakika wa Saad kwa hiyo makuraish wenyewe walikuwa kimuita as-sadiqul amin wallahi wanajua wote kwamba kweli Muhammad ni mtoto mzuri kwa tabia zake na akhlaq lakini upotevu ulipowafinika macho na uadui ukawajaa walimfanyia mabaya yote ndipo mtume akiwauliza niwafanye nini jawabu yao walirudi katika ile ile kwamba wewe ni mtu mzuri tena sio wewe tu na baba yako pia mtu mzuri mtume aliwafanya nini idhabu fa antum tulqa wanasema huu ni msamaha wa kitarikh nendeni nimewasamehe aliwasamehe sasa sisi tumfuata mtume gani jamani fa bima rahmatin min allah linta lahum kwa sababu ya rehema ya Mungu Muhammad wewe ulivyoweza kuwalaini kwao ndipo hawa watu wakakukubali wala ukunta fadhlan na lao ungekuwa na maneno makali ghalidha alqalbi moyo mgumu lan faddu min hawlik wangekukimbia hawa watu na nyinyi kweli mwafikiri mtume angekuwa kama wale ngangari wetu leo wangeslimu wale masahaba famima rahmatin min allah linta lahum wala kunta fadhlan ghalidha alqalbi lan faddu min hawlik mtu akitaka lake hutafuta paka hujja kwenye qurani ili kuipeleka kauli yake nguvu kwamba hata nabii allah Musa alimwambia Firaun wewe ni mathburan sio akamtukana kwa hivyo sisi tutaweza kukuambia watu sasa wewe Firaun awatukana wale makafiri yani Musa amwambia Firaun adui wa Mungu ile inasema ana rabbukumul a'la wewe waambia ndugu zako waislamu atakumfananisha wale makafiri na ndugu zako waislamu yani almuhimu tu upate ile kihoja kuhalalisha ule uchafu wako na maneno yako na ufidhuli wako ili uonekane wewe ni da'i wa kweli kweli wallahi alazim mtume hakuwa hivyo sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo kwa hivyo iwe kauli yako ni hiyo alafu hamu yako hata kama ni mtu mmoja kiongoka kwako ni bora la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humri an-ni'am katika safari yako hii umepata marafiki zako wasafiri nao mkiongeza tena mmoja ama wawili kuna ubaya si ndio vizuri zaidi uongeze mtu mmoja ambao sasa wao kile wanachokifanya wanakuongezea wewe ajr mbona tuna pupa ya kufukuza watu nini maana ya da'wa jamani nani niulize kijana mdogo tu hapo nini maana ya da'wa kwa lugha ya kiarabu ukisema da'wa maana yake nini hili neno da'wa maana yake nini nini maana ya da'wa kuita ama kufukuza neno lenyewe linajieleza da'wa ni kuita watu sasa wewe utakuita watu hebu utamuitaje mtu pombavu wewe njoo atakuja vipi ukitaka kumuita mtu kwa njia nzuri akhi habib akhi alkarim min fadli ta'al sivyo sasa wewe wasema wewe ni da'ia wewe ni munafir mtume sallallahu alaihi wasallam asema bashiru wala tunafiru wayassiru wala tu'assiru haya ndio mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa yake kwa hivyo wewe hamu yako iwe ni aongoke hata kama ni mtu mmoja hata kama mtu mmoja Allah subhanahu wa ta'ala ataongoza ni bora kwako kuliko humurun ni'am adatul khair iradatul khair katika safari yako hii wewe nuia khairi katika hii safari yako vile vile msafiri anahitaji kwa safari hii kunuia khairi baada ya yote haya tulioeleza baada ya kuwa ushajua wijha baada ya kuwa ushapata marafiki ushajua ishara ushakuwa na watu wa kusafiri nao ushapata marafiki wazuri vile vile nuilia khairi waman yakhruj min baytihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa ajruhu 'ala Allah unajua unaweza kwenye hii safari wewe mapema tu pale papo wewe ukaondoka labda usifike hata kilomita ngapi ukawa wewe ushakufa lakini Mwenyezi Mungu asema kwa sababu ya nia nzuri waman yakhruju min baytihi muhajiran ila Allah wa rasuli yule anayetoka nyumbani kwake akikusudia kuhama kwake huko ni nia yani kutaka radhi za Mungu subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya Mungu na mtume wake
ثم يدركه الموت kisha akawa ni mwenye kufa faqad waqa'a ajruhu 'ala Allah, tayari malipo yake yameshathubutu kwa Mungu subhanahu wa ta'ala, ashapata malipo yake. ومن اراد الاخره وسعى لها سعيها وهو مؤمن فاولئك كان سعيهم مشكورا. wale ambao wataikusudia akhira na wafanye yale yanayostahili kutafuta hiyo akhira, wahuwa mu'min, na ana imani, faulaika kana, watu hao Mwenyezi Mungu asema kana sa'yuhum mashkura, basi mbio zao zile matendo yao yale wanaoyafanya yatakuwa ni yenye kushukuriwa na yenye kukubaliwa. Jambo la mwisho katika muhadhara wetu, lazima tutafute watu tuwasome ili watupe na sisi himma kwenye safari kama hii, na hatuoni wengine isipokuwa wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wallahi sijui nianze na yupi katika hao wanafunzi, maana wote watupigia mifano ya kwamba kweli wao ilikuwa destination yao ni janna. Sijui mimi nianze na sahaba yupi, wallahi alazim, maanake wote rumuz, wote ni ma role model hawa. Wote yoyote kati yao wewe ukisema utamueleza habari yake itakuathiri moyo wako, kutoka khulafa ar-rashidun na hata wale wengine katika visa vyao vyote vya maisha yao, wanatupa moyo sisi. Mimi nakwambia wewe na najiambia nafsi yangu, usichoke kusoma habari za hawa watu au kusikiliza habari zao. Hata mtume wetu Muhammad, Mwenyezi Mungu alipokuwa yomueleza vile visa vya manabii vikina Yusuf na wengineo, alimwambia nini? Linuthabbita bihi fuada, tunataka tuthibitishe moyo wako, ndio maana tukaeleza habari za hawa manabii. Mfano wa nabii Allah Yusuf, wewe Muhammad leo kama ndugu zako ma Quraysh, maami na wajomba na wanani, hawa ndio waliokufukuza wakakutoa. Mimi nakupa kisa cha mtu ndugu zake wa baba ndio waliomuua, lakini angalia habari yake ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, na mwisho alikuwa Aziz Masr, anaumpa moyo. Na wewe Muhammad, vumilia, mwisho utarudi. Anaumpa moyo na anaumpa nguvu. Sisi wallahi tuna haja zaidi ya kupata hivi visa, na katika visa kuna ibra na mazingatio. Lakini mimi niwaeleze tu watu watatu hawa katika vita vya Mu'ta, walitupigia mfano wa ajabu. Vita vya Mu'ta ni vita vilipiganiwa mwaka wa 7. Mwaka wangapi? Wa 7 wa Hijri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipeleka mjumbe wake Rum kwenda kupeleka ujumbe kule. Wale wa Rum kule wakamuua. Wakamuua yule mjumbe wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaandaa jeshi kwenye kipindi kigumu sana, katika mwezi wa August, jua lilikuwa kali. Na nyote mnajua Uarabuni, kianza mwezi wa 7, mwezi wa 8, huwa jua ni kali, masafa marefu kutoka Madina paka kwenda huko kilo 1100, na wanatembea na nini? Farasi, ngamia, udda yao kidogo sana, na idadi yao watu 3000. Lakini Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alijalia kikundi kidogo hiki. Mtume Muhammad akawachagulia wale viongozi mashujaa wa ajabu kama Ilham, na yule ni mtume wa Mungu. Wala yamtuku anil hawa in huwa illa wahyu yuha, sema al-amiru Zayd, fa in usiba fa Ja'far, fa in usiba fa Abdullah ibn Rawaha. Nyinyi nimewachagua, nyinyi ndio viongozi wa kwenda na hili jeshi. Yalla, bismillah ala barakatillah. Watu wakatoka Madina wote wanashindikiza jeshi 3000 linaelekea Rum. Sahibakum Allah wa raddakum ilayna salimin, Mungu awapeleke salama, murudi salama. Jeshi likatoka. Jaafar bin Abi Talib amerudi mwaka wa 6 kutoka wapi? Habasha. Mwaka wa 7 yuenda vitani. 10 a'wam hayuko na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alilia ile vibaya sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kufa kwa Jaafar. Anakwenda vitani. Wakitoka, Abdullah ibn Rawaha anaomba nini? Lakinnani as'alu ar-rahmani maghfiratan wa darbatan dhata far'in taqdhifu az-zabada hatta yuqal idha marru ala jadafi ya arshad Allah min ghawazin wa qad rashada. Yani wenda mbali, hawajui ndo kupambana na adui gani, hawajui idadi ya jeshi ni wangapi, lakini yeye anaomba Mungu ajalie ile panga yake akipiga moja ile imalize wengi tu. Yani asema mpaka nikizikwa watu wakija kwenye kaburi langu waseme kweli waliongozwa kwenye vita huko. Na walipofika karibu kuona hali ya wanajeshi wale wa Kirumu walivyojiandaa, mweza kubahatisha walikuwa ni wangapi? Nani atabahatisha? Nani anajua?
watu 3000 walikusanyika wangapi kupambana na watu 3000? Mnajua nani atabatisha? Nani anajua Ghazwa Mu'tah walijiandaa watu wangapi, wanajeshi wao wa Kirumi? 100,000 kidogo, 150,000 kidogo, walijiandaa 200,000. Sio ni wengi wao mara moja, mara 70. Nyinyi kwa akili zenu, watu 200,000 mnapambana na watu 3000, wapi na wapi? Wallahi Abdullah ibn Rawaha aliwazungukia masahaba akamwambia, inna alladhi takrahuna alladhi kharajtum tatlubun wa innaha ihda alhusnayayn imma adh-dhafar wa imma ash-shahada. Wa khalas, hakuna kurudi nyuma. Yahfiz anawa, mnajua nini? Kwa sababu hawa destination wanayotaka ni nini? Janna. Mimi siwaambii hayo ni makubwa yake. Mimi nakwambia amka tu na baridi hii ya Nairobi, enda kaswali fajr basi. Wewe fanya hiyo, si ndio tunaweza hiyo? Angalia bibi yako vizuri, watoto wako lea vizuri, soma Qur'ani juzu moja. Sikwambii haya. Akhadha ar-rayata Zaid ibn Harith. Zaid ibn Harith anachukua bendera wa kwanza huyo. Unajua kushika ile bendera unatakiwa mkono mmoja unapigana, bendera isianguke. Fayuqatil ashadda ma yakunu alqital, yupambana kupambana mpaka anaangushwa. Anachukua bendera nani? Jaafar bin Abi Talib. Ya Allah, anachukua bendera Jaafar na yuko juu ya farasi wake. Sikiliza anasema nini. Mimi nataka kushangaa zile shi'r, unajua Waarabu Sheikh lugha yao hii, zinakuja kutoka wapi wakati ule Sheikh wewe waafa unachokuimba tena hapo? Ya habadha aljannata wa iqtirabuha tayyibatan wa baridun sharabuha warrumu rumun qaddana adhabuha اليوم ان لاقيتها ذرابها وهكذا. انا سمع منن مزيتو كبيسا يا حبذا الجنه واقترابها طيبه وبارد شرابها والروم روم قد دنا عذاب. انا زغمزها منن فيقاتل مبكى مكنه واكي هو انكاتوا كوليا انا شيكا بندره مكنه وكشوت. يا اخي هي مساله يا رامبو يا اخي مambo حقيقي في كتابه تاريخ ملهزوا سيو ايله مambo يا كوا mtu apigo ngumi moja aruka juu kuna kizunguka paka chini hapana sha na shukatilun ashika huko akatwa na shika nini mpaka anakuja mrumu mmoja yomgawa. Unajua kumgawa, anamgawa Jaafar mapande mawili. Mmoja katika masahaba sema waqafna ala Jaafarin, kuangalia mapigo rumhi panga nini 90 darba, laysa minha wahidan fi qafa, laysa minha wahidan, hakuna hata pigo moja limeingia hapa. Mnajua maana yake nini? Kana iwaji, hakukimbia. Anachukua bendera nani? Abdullah ibn Rawah. Abdullah akishika bendera, kitu ya kwanza anasema, huu farasi wangu mwanzo ni mchinje, maana hata usifaidike naye, ananitia dhiki. Chinja farasi, pambana na wavita. Vileendelea kwa muda wa siku saba. Muda siku ngapi? Saba. Na yeye akapigana na yeye mpaka naye akauliwa. Akaja mwisho kukomboa jeshi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Abu Sulaiman Khalid ibn al-Walid, saifu min suyufillah. Anakuja na mipango yake, anagawa huku nusu huku, kaeni hivi kaeni hivi. Siku ya pili asubuhi Warumu wanashangaa, wanasema hawa labda wameletewa tena jeshi lingine. Jamani, wakiangalia huku kuna kundi linakuja, wakiangalia huku, wakaanza kuingiwa na hofu. Sheikh walitandikwa. Tarehe inasema imekosa idadi ya Warumu waliouliwa kwa sababu ya wingi. Ama Waislamu kwa muda wa siku zote hiyo waliuliwa watu 12 peke yake. Allahu akbar. Mimi nawaeleza hii habari, nataka tu kujihamasisha mimi na nyinyi muone mifano ya watu ambao waliweza kujitahidi. Kama mifano hii ya wale kutafuta janna, maana yake haiwi ni ibra kwetu na sisi tujitahidi, basi hata tuweze kupiga mifano ile utafuta dunia pia. Angalieni hawa makafiri kwenye shari yao vile wanavyofanya juhudi. Hawachoki akhi. Hawachoki na wanatafuta jahannam na hawachoki. Na angalia na wafanya biashara waliofaulu, hawalali. Anatafuta nini? Darahim. Lakini shida sisi tunatafuta janna na tunalala, hatuna tahfiz, vitu vya kutufanya mpaka sisi tuwe na juhud ili tuweze kufika katika janna kwa amani. Ndio nikawaeleza visa kama hivyo maswahaba. Mwenyezi Mungu atujalie kwa maneno yetu haya, kama alikuwa ni mengi au ni kidogo. من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. Mwenyezi Mungu atuonyeshe, atuwezeshe katika safari hii yetu ya kwenda akhira, na sisi tuweze kufuata hii njia bila ya kutoka.
mpaka tufike janna bi idhnillahi ta'ala pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kiwa nimepata kwenye maneno yangu yote, hii ni tawfiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, na kama nimekosa basi ni yangu mimi mwenyewe na shaitani, na namuomba Allah nisamehe mimi na nyinyi pia rabb, na tukubali amali zetu. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam taslima katira. Alhamdulillahirabbil alamin.